Happy Sabbath, everyone, wherever you are. My name is Wesley Fels Onyango. I will recite Revelation chapter 1. The revelation of Jesus Christ, which God gave unto him to show unto his servants things which must shortly come to pass. And he sent and signified it by his angels unto his servant John, who bear record of the word of God and of the testimony of Jesus Christ, and of all things that he saw. Blessed is he that readeth, and they that hear the words of this prophecy, and keep those things which are written therein, for the times at hand. John to the seven churches which are in Asia, grace be unto you, and peace from him which is, and which was, and which is to come, and from the seven spirits which are before his throne, and from Jesus Christ, who is the faithful witness, the first begotten of the dead, and the prince of the kings of the earth, unto him that loved us and washed us from our sins in his own blood, and hath made us kings and priests unto God and his Father, to him be glory and dominion forever and ever. Amen. Behold, he cometh with clouds, and every eye shall see him, and they also which pierced him. And all kingdoms of the earth shall wail because of him. Even so, amen. I am Alpha and Omega, the beginning and ending, saith the Lord, which is, and which was, and which is to come, the Almighty. I, John, who also am your brother and companion in tribulation and in the kingdom and patience of Jesus Christ, was in the isle that is called Patmos for the word of God and of the testimony of Jesus Christ. I was in the Spirit on the Lord's day, and heard behind me a great voice as of a trumpet, saying, I am Alpha and Omega, the first and the last, and what thou seest, write in a book, and send it unto the seven churches which are in Asia, unto Ephesus, and unto Smyrna, and unto Pergamos, and unto Thyatira, and unto Sardis, and unto Philadelphia, and unto Laodicea. And I turned to see the voice that spake with me, and being turned, I saw seven golden candlesticks. And in the midst of the seven candlesticks, one like unto the Son of Man, clothed with the garments down to the foot, and girt about the path with the golden garment. His head and his hairs were white like wool as white as snow, and his eyes were as a flame of fire, his feet like unto fine brass, as if they burn in a furnace, and his voice was the sound of many waters. He had in his right hand seven stars, and out of his mouth went a sharp two-edged sword, and his countenance was that the sun shineth in his strength. And when I saw him, I fell at his feet as dead, and he laid his right hand upon me, saying unto me, Fear not, I am the first and the last. I am he that liveth, and was dead, and behold, I am alive forevermore. Amen. And have the keys of hell and death. Write the things which thou hast seen, and the things which are, and the things which shall be hereafter. The mystery of the seven stars which thou sawest in my right hand, and the seven golden candlesticks. The seven stars are the angels of the seven churches, and the seven golden candlesticks which thou sawest are the seven churches. May the Lord bless you. Feel at the feet of Jesus. Amen. Revelation chapter 2. Unto the angel of the church of Ephesus write, These things saith he that holdeth the seven stars in his right hand, who walketh in the midst of the seven golden candlesticks. I know thy works, and thy labor, and thy patience, and how thou canst not bear them which are evil. And thou hast tried them, and say they are apostles, and they are not, and hast found them liars, and hast borne, and hast patience, and for my name's sake hast labored, and hast not fainted. Nevertheless, I have somewhat against thee, because thou hast left thy first love. Remember therefore, from whence thou art fallen, and repent, and do the first works, or else I'll come unto thee quickly, and remove the candlesticks out of this place, except thou repent. But this thou hast, that thou hatest the deeds of the Nicolaitans, which I also hate. He that hath an ear, let him hear what the Spirit saith unto the churches. To him that overcometh, will I give to eat of the tree of life, which is in the midst of the paradise of God. Unto the angel of the church in Smyrna write,
This thing said the first and the last, which was dead and is alive. I know thy works and tribulation and poverty, but thou art rich, and I know the blasphemy of them which say they are Jews and are not. And are not, but are in the synagogue of Satan. Fear none of those things which thou shalt suffer. Behold, the devil shall cast some of you to prison, that he may be tried, and he shall have tribulation 10 days. Be thou faithful unto them, and I'll give thee a crown of life. Unto the angel, he that hath an ear, let him hear what the Spirit saith unto the churches. To him that he that overcometh will lay, shall not be hurt of the second death. Unto the angel of the church in Pergamos write, this thing saith he that hath a sharp sword with two edges. I know thy works, and where thou dwellest, even where Satan's seat is, and thou holdest fast my name, and hast not denied my faith. Even in those days wherein Antipas was my faithful martyr, who was named among you where Satan dwelleth. But I have a few things against thee, because thou hast there them that hold the doctrine of Balaam, who taught Balak to cast out some in law before the children of Israel to eat things, sacrifice unto idols, and to commit fornication. So as thou also them that hold the doctrine of the Nicolaitans, which thing I hate. Repent, or else I'll come unto thee quickly, and will fight against them with the sword of my mouth. He that hath an ear, let him hear what the Spirit saith unto the churches. To him that overcometh, let him eat of the hidden manna, and will give him a white stone. And in the stone, a new name written, which no man knoweth, saving he that receiveth it. And the angel of the church in Thyatira writes, these things said the Son of God, who hath his eyes like unto a flame of fire, and his feet like unto fine brass. I know thy work, and charity, and service, and faith, and thy patience, and thy works, and the last to be more than the first. Notwithstanding, I have a few things against thee, because thou sufferest that woman Jezebel, which calleth herself a prophetess, to teach and to seduce my servants, and to commit fornication, and to eat things sacrificed unto idols. And I gave her space to repent of the fornication, and she repented not. Behold, I'll cast her into a bed, and them that commit adultery with her into great tribulation, except they repent of their deeds. And I'll kill her children with death, and all the churches shall know that I am he with such a the reins and heart. And I'll give unto every one of you according to your works. But unto you I say, and unto the rest in Thyatira, as many as have known this doctrine, and which have not known the depth of Satan, as they speak, and I'll put upon you none other bandits, but that which ye have already, hold fast till I come. To him that overcometh and keepeth my works unto the end, to him will I give power over the nation. And he shall rule them with a rod of iron, as the vessels of a potter shall deal with broken to silver, even as I receive of my Father. And I'll give him a morning star. He that hath an ear, let him hear what the Spirit say unto the churches. Amen. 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 Amina, Bwana asifiwe sana. Tunashukuru Mungu kwa nafasi ambayo umetupatia ili kwamba tena tuweze kuendeleza ujumbe jinsi ambavyo Mungu amekusudia sabato ya leo. Popote ambapo unatazama, nataka niweze kukukaribisha tena ili tuweze kuangalia au kuzungumzia mada ya mifano ambayo Yesu alikuwa amezungumzia alipokuwa hai duniani. Sabato iliyopita tumeweza kuangalia ya kwamba Yesu alitumia mifano. Na kabla hatuja angalia mfano wa leo ambao nitaweza kuangalia kwa undani, tuliona ya kwamba wakati wanafunzi wa Yesu walienda kumuuliza Yesu, ni kwa nini unasema kwa mifano? Yesu aliwaambia ni kwa sababu wao walikuwa wamejaliwa kujua siri za ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo
Nitaweza kusoma pale katika Mathayo sura ya 13 na kisha baadaye tutaweza kupiga hatua ili tuweze ku jua tena ni mfano gani Yesu amezungumzia leo. Mathayo sura ya 13. Hebu safiri pale ndio niweze kuomba. Mstari wa 10 inasema, wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Akajibu akawaambia, ninyi mumejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo mifano ambayo Yesu alitumia, Biblia inasema ni siri za ufalme wa mbinguni. Wanafunzi walikuwa wamejaliwa kuzijua siri hizo. Na kwa sababu hawakutosheka na jawabu ambalo Yesu alikuwa amewapa wanafunzi wake, wakawa tena wamemvizia ili tena wamuulize akiwa peke yake. Sikiliza mstari wa 34. Biblia inasema, hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano, wala pasipo mfano hakuwaambia neno, ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, nitafumbua kinywa changu kwa mifano, nitayatamka yaliyositirika tangu awali. Wapendwa, tunapoangalia tunaona ya kwamba mifano ambayo Yesu anazungumzia kulingana na andiko hilo ni mambo yaliyofichwa ama yaliyowekwa akiba tangia zamani. Kwa hiyo leo pia ningependa niweze kuomba, baadaye nitazungumzia mfano mwingine katika mafundisho ya sehemu ya kwanza hii. Sabato ya leo ambayo Mungu ametujalia tena tuweze kuwa na ibada. Nataka niweze kuomba kisha tutaweza kuendelea. Hebu niweze kusalimia nyote. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Hebu basi tuweze kuomba ndio tuweze kuendelea na mada ya leo. Tunaomba. Baba na Mungu wetu unayetupenda, tunakushukuru. Asante kwa sabato ya leo umetujalia nafasi ya kuwa hai ili kwamba tuweze kusoma neno lako na tuweze kuabudu pamoja. Wote wanaotazama kutokea mitandaoni wabariki. Nasi tunapofundisha kutoka maeneo haya uwe pamoja nasi. Tubariki na neno lako liweze kutufaidi. Mapenzi yako yatendeke sasa na hata milele. Kupitia jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Amen. Kwa hivyo ningependa niweze kuwakaribisha tena tuweze kuangalia jambo hili kwa undani. Biblia inasema Yesu alitumia mifano ili aweze kutangaza siri za ufalme wa mbinguni. Na kuna mifano nyingi tu ambayo Yesu alikuwa anatumia. Pengine ukichukua Biblia yako uweze kuangalia, kuna mifano nyingi. Mfano wa kwanza unaitwa mfano wa mpanzi aliyeenda kupanda. Kuna mifano nyingi kama mfano wa mtu aliyekuwa na kondoo 100. Kisha mmoja akapotea ama akatoweka, akaenda kumtafuta, akawaacha wale kondoo 99. Pia kuna mifano nyingine kama mwana mpotevu. Vile vile ni mfano ambao Yesu aliutumia. Na Biblia ikasema mifano hii Yesu aliyoitumia ni za siri, zinaonyesha siri za ufalme wa mbinguni. Inamaanisha kuna siri ambazo Yesu mwenyewe ameweka akiba ili watu waweze kufundishwa na waweze kuelewa kipindi cha mwisho. Sabato iliyopita tumeangalia kuhusu mfano wa mwanamke aliyekuwa na shilingi 10, moja ikapotea. Tukaona kanisa ambalo lilikuwa limepewa amri 10 za Mungu. Baadaye amri ya 4 sabato ikaweza kupotea wakati wa zama za giza. Ilipopotea tukaona jinsi ambavyo watu wa Mungu wamewasha taa, Biblia ikaanza kusomwa upya ili watu waweze kufikiria kweli. Baadaye amri hii ilipoonekana kwa sababu ya kusoma Biblia kwa undani na kuondoa uchafu ambao ulikuwa umewekwa kwa muda mrefu na serikali ya Kiroma ya kipapa. Tunaona amri hiyo inapatikana na baadaye
tunaona ujumbe wa malaika wa kwanza unaanza kuhubiriwa duniani Ufunuo 14 mstari wake ni wa 6. Maana yule mwanamke katika Luka 15 mstari wa 8, baada ya kupata shilingi alienda kuwatangazia majirani ya kwamba amepata shilingi, waweze kuja waweze kusherekea. Na tunaona katika historia ujumbe wa malaika wa kwanza Ufunuo 14 mstari wake ni wa 6 unaanza kuhubiriwa duniani kote. Kwa hivyo leo ningependa pia tena vile vile tuweze kuangalia mfano wa Mathayo sura yake ndio 20, watendakazi katika shamba la mizabibu. Watendakazi katika shamba la mizabibu. Kwa hivyo popote ulipo, andamana pamoja nami tuangalie kitabu cha Mathayo. Mathayo sura yake ni ya 20. Hapo ndio tutaanza mada ya leo. Kwa hivyo chukua Biblia yako tuweze kuandamana tena katika somo hili ambalo litakuwa na sehemu kama tatu hivi. Sabato ya leo, maana nimekuwa nikiwaza nikifikiria kama Present Truth Ministries, ni somo gani tunaweza kuleta ili watu waweze kufaidika. Maana sisi tuna deal na ujumbe wa wakati peke yake. Present Truth ndio tuna deal nayo. Na nilipokuwa katika harakati za kusoma soma Biblia, Mungu akawa ameweka ndani ya mawazo yangu niweze kufundisha Mathayo sura ya 20. Kwa hivyo hapo ndio tutaandamana tuweze kuangalia, je, ni nini Mungu anataka tuweze kuelewa. Twende Mathayo sura yake ni 20. Nitaanzia mstari wa kwanza. Tunaangalia mfano mwingine ambao tutaweza kuangalia siri za ufalme wa mbinguni. Biblia inasema, kwa maana ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima awapeleke katika shamba lake la mizabibu. Naye alipokwisha kupatana na wakulima kuwapa kutwa dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mizabibu. Akatoka mnamo saa 3, akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi. Na hao nao akawaambia, enendeni nanyi katika shamba langu la mizabibu, na iliyo haki nitawapa. Wakaenda. Mstari wa 5. Akatoka tena mnamo saa 6. Na saa 9, yani saa 9. Akafanya vile vile, hata kama saa 11, akatoka, akakuta wengine wamesimama, akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia, endendeni nanyi katika shamba la mizabibu. Kulipokuchwa, yule bwana wa shamba akamwambia msimamizi wake, waite wakulima uwape ujira wao, ukianzia na wa mwisho hata wa kwanza. Yesu akazungumza kwa mifano. Akasema, kuna mtu mwenye shamba aliyetoka kuenda kuwaleta wafanyikazi katika shamba lake. Na Biblia inasema akatoka mnamo asubuhi alfajiri, akaenda sokoni, akawapata watu wamesimama hawana kazi. Akawaambia, ingieni kwenye shamba la mizabibu. Akatoka mnamo saa 3, akawakuta wengine wamesimama shambani, akawaambia, na nyinyi ingieni kwenye shamba muendelee na kazi. Vile vile Biblia inasema akatoka mnamo saa 6, akawakuta na wengine wamekaa kule shambani, akawaambia, na nyinyi mnafanya nini? Ingieni kwenye shamba. Kisha baadaye mnamo saa 11 hivi akawapata na wengine. Yesu akatumia mfano kuonyesha siri za ufalme wa mbinguni. Na ningependa tuweze kusafiri ndani ya Biblia kuweza kuangalia mfano huu kwa undani, unazungumzia kitu gani, ili tuweze kuelewa naye Yesu alikuwa anazungumzia kitu gani haswa. Wapendwa, unapoangalia saa hii na unapoangalia jinsi ambavyo Mathayo anazungumza, anasema kwanza kuna mtu mwenye shamba. Mtu mwenye shamba la mizabibu ni Yesu mwenyewe.
Ukisoma Isaia sura yake ya 5, hebu tuende pale. Isaia sura ya 5. Mwenye shamba la mizabibu ni Yesu mwenyewe. Isaia sura yake ya 5. Isaia sura yake ya 5. Biblia inasema, na nimuimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari za shamba lake la mizabibu. Kwa hivyo Mungu Baba anamuimbia Yesu wimbo kuhusu shamba lake la mizabibu. Kwa hivyo mwenye nyumba ambaye yako na shamba ni Yesu mwenyewe. Na tunaona kwa sababu wako na shamba lake, anawaita watu waje kufanya kazi katika shamba hilo. Na Biblia inasema anatoka alfajiri mapema. Kwanza alfajiri mapema. Wapendo, unapoangalia alfajiri mapema ni wakati ambapo jua inaanza kuchomoza. Maana kabla ya alfajiri mapema kuna wakati wa giza. Tu. Kuna kipindi cha giza kabla ya alfajiri mapema, kipindi cha giza kinatangulia. Giza ikishaisha, wakati jua inaanza kuchomoza alfajiri, tunaona anakwenda kuwaita watendakazi waingie shambani. Kwa hivyo hapa tunaona kuna kipindi cha giza kwanza. Baada ya watu kuingia kwenye shamba, na watu wanaitwa katika stages 5. Kuna wa alfajiri mapema, kuna wa saa 3 wanaingia vile vile, kuna watendakazi wa saa 6 wanaingia kazini vile vile, na kuna watendakazi wa saa 9 wanaingia kazini vile vile. Baadaye kuna watendakazi wa saa ya 11 vile vile wanaingia katika shamba la mizabibu. Kwa hivyo wanaitwa katika hatua 5. Hatua 5. Lazima tuweze kuangalia, maana hivi ndivyo Mungu anafanya kazi kuita watu kwenye shamba lake. Anatumia hatua 5. Nataka niweze kutumia mfano nilio nao hapa. Unajua Yesu alitumia mifano, na sisi vile vile lazima tuweze kutumia mifano. Ukiangalia saa hii nilio nayo, nataka nitumie mfano ili watu waweze kuelewa. Hii saa imeanza alfajiri mapema. Na inapoanza kusafiri hivi, ikifika saa 3, maana watendakazi wa kwanza wanaingizwa shambani kufanya kazi ya alfajiri. Alafu saa ya Mungu inaanza kuteremka pole pole. Yesu alikuwa anatumia mfano. Ikifika saa 3 hapo. Hapo saa 3. Tunaona kikundi cha pili kinaingizwa kwenye kazi, kikundi cha pili. Saa 3 kinaingizwa kazini. Baada ya kikundi cha pili kuingizwa kazini saa 3, saa ya Mungu inapoendelea kuteremka. Nataka uweze kuangalia ni nini Yesu alikuwa anazungumzia. Baada ya saa 3 inapoendelea kuteremka taratibu, ikifika saa 6 hapa, tunaona kikundi cha 3. Kikundi cha 3 mnamo saa 6. Kikundi cha 3 kinaingizwa kazini vile vile. Kikundi cha 3. Baada ya saa 3, saa inapoendelea kukimbia au inapoendelea kutambaa, tunakwenda kwa kikundi cha 4 ambacho kitaingizwa mnamo saa 9 hapa. Hapo. Ikifika mnamo saa 9, saa ya mbingu inapogonga au inapoingia 9, saa 9, tunaona kikundi cha 4 kinaingia kazini kwenye shamba la Mungu. Saa ya Mungu inaendelea kutembea, wanaendelea kufanya kazi. Wanaendelea kufanya kazi. Ikifika mnamo saa 11 hapo, tunaona kikundi cha mwisho cha 5 kinaingia kufanya kazi. Kikundi cha 5 kitafanya kazi saa 1. Saa 1. 1 hour, 1 prophetic hour. Saa 1 ya kiunabii. Kutoka 11 mpaka 12, hiyo ni saa 1. Kikundi cha kwanza kinafanya kazi masaa 3. Masaa 3. Kikundi cha pili kutoka saa 3 mpaka saa 6, hiyo ni masaa mengine 3. Kila kikundi kinafanya kazi masaa 3 ya unabii. 3 prophetic hours. Kutoka saa 6 mpaka saa 9, kikundi cha 3 pia vile vile kinafanya kazi masaa 3 katika shamba la Mungu.
Kutoka saa 9 mpaka saa 11 kikundi cha 4 kinafanya kazi masaa 2. Nataka uweze kuweka jambo hilo katika mawazo. Kikundi cha 4 kinafanya kazi masaa 2 peke yake. Kisha kikundi cha mwisho cha 5 kinafanya kazi saa 1 peke yake, one prophetic hour. Lakini kabla hatujaingia kwenye details hizo, maana leo tunaangalia mfano wa watenda kazi katika shamba la mizabibu. Wacha tuanze. Kabla ya saa ya Mungu kuanza kukimbia hapa, kabla ya fajiri mapema, inamaanisha kipindi kilichotangulia kilikuwa ni kipindi cha giza. Na kazi ya Mungu itafanyika masaa 12, kisha baadaye giza itaingia. Kuna kipindi cha kufanya kazi kuanzia 12 mpaka 12. Hayo ni masaa ya mchana, na ni masaa 12. Peke yake ndio tunafanya kazi katika shamba la mizabibu. Wacha tusome maandiko tuone vile Yesu alivyosema. Yohana sura ya 11. Nasoma Yohana sura yake ni ya 11. Mstari wake samahani, Yohana 12. Ninasoma uone vile Yesu alivyotumia. Yohana 11 aya yake ni ya 9. Biblia inasema Yesu akajibu, "Je, saa za mchana si 12?" Kwa hivyo saa za mchana ni 12. Biblia inasema hivyo. Kwa hivyo wakati alfajiri inaanza mpaka saa ya Mungu irudi mpaka usiku, giza ikianza kuingia, ni masaa 12. Na Yesu tayari amejibu, masaa hayo ni 12. Na wakati wa mchana ndio wakati wa kufanya kazi. Yohana 9 mstari wake ni wa 4. Yesu anaendelea kusema, "Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka. Maadamu ni mchana, usiku waja, asipoweza mtu kufanya kazi yoyote." Kwa hivyo usiku ukiingia, hakuna mtu yoyote atakayeweza kufanya kazi. Jambo hilo nataka tuweze kuzingatia, ya kwamba usiku ukiingia, hakuna mtu atakayeweza kufanya kazi tena. Usiku ikirejea, ikianza mchana, ikifika usiku, hakuna mtu atakayeweza kufanya kazi tena. Wapendwa, inatubidi tuweze kuelewa Yesu alikuwa anazungumzia kitu gani. Na katika fundisho hili tutaweza kuangalia, maana lazima tuweze kujua watenda kazi wa kwanza katika shamba la Mungu. Yesu anatumia parable hiyo, anatumia mfano huo kuonyesha historia ya dunia, kuanzia wakati kazi ilianza kufanyika duniani mpaka wakati kazi itakapomalizika. Maana usiku ukifika, Yesu amesema katika Yohana 9 mstari wake ni wa 4. Hebu nirudie pale. Yesu amesemaje? Yohana 9 mstari wa 4, usiku, "Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana. Usiku waja, asipoweza mtu kufanya kazi." Inamaanisha usiku sio wakati wa kufanya kazi. Na usiku ukifika, maanake kazi ya kuhubiri itakuwa imekamilika. Na Danieli anasema hivi katika Danieli sura ya 12. Daniel chapter 12 verse 1. Danieli 12 mstari wa kwanza inasema, "Wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu mfano wake haukuwepo tangu lilipoanza kuwepo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile." Kwa hiyo hapa tunaona Mikaeli akisimama Yesu Kristo, kazi ya ukombozi ikiisha itakuwa ni usiku. Na Yesu akasema hakuna mtu atakayeweza kufanya kazi tena. Kwa nini? Maana kazi ya kuombea wanadamu itakuwa imekwisha. Kwa sababu gani? Yesu atakuwa amemaliza kazi. Na Ufunuo 22 mstari wake ni wa 11 inasema, sauti itatoka kwenye hekalu ikisema maneno yafuatayo.
Fuatana na mimi. Nimesema Ufunuo 22 mstari wa 11. Nimesema kitabu gani? Ufunuo 22. Revelation chapter 22 verse 11. Kitabu gani? Revelation chapter 22 verse 7. Verse 11. Inasema mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kuwa kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Kwa hivyo sauti hii itakuja wakati usiku itakapokuwa imeanza. Maana hakutakuwa na kazi ambayo itakuwa inaendelea. Na Biblia inasema mwenye kudhulumu atazidi kudhulumu. Kwa sababu gani? Kazi ya kuhubiri itakuwa imekwisha. Itakuwa ni usiku wapendwa. Kwa hivyo lazima tuweze kuanza kuangalia Yesu alikuwa anazungumzia nini aliposema watenda kazi katika shamba walikuwa naitwa tangia alfajiri mapema. Hawa wa kwanza alfajiri walikuwa ni okina nani? Maana hapa ndio lazima tuanzie kuweza kutambua historia ya dunia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kazi ya Mungu inafanyika kwa mpangilio. Haiwezi kufanyika hivi hivi. Kuna kipindi ambacho Mungu amekusudia wanadamu wakuwe duniani. Na kuna kipindi ambacho Mungu amekusudia wanadamu wasikuwepo duniani. Matendo ya Mitume sura yake ni ya 17 inatuambia hivyo kabla tujaanza andiko hilo au somo hilo. Na tutawatambua watendakazi wa kwanza katika shamba la mizabibu kwanza. Matendo ya Mitume sura yake ni ya 17. Je, Mungu amewapatia wanadamu muda wa kukaa duniani? Ndio. Matendo ya Mitume 17. Nasoma mstari wake ni wa 26. Matendo ya Mitume, Acts chapter 17 verses 26. Nimesema kitabu gani? Acts chapter 17 verse 26. Verse 26. Biblia inasema naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja, yani Adam, wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani. Oh. Kwa hivyo Mungu amewawekea wanadamu nyakati ambazo ameamuru yeye mwenyewe tangia zamani. Anataka wanadamu waweze kujua ya kwamba kuna nyakati alizoziamuru mwenyewe. Na kama kuna nyakati alizoziamuru mwenyewe, basi wanadamu hawezi kukaa zaidi ya kipindi hicho ambacho Mungu amekusudia. Ndio sababu Yesu akatumia mfano wa Mathayo sura ya 20 kuweza kutufundisha ya kwamba kuanzia alfajiri mapema aliwaingiza watu kazini. Ikifika saa 3 akawaingiza wengine kazini. Ikifika saa 6 akawaingiza wengine kazini. Ikifika saa 9 akawaingiza wengine kazini. Na ikifika saa 11 vile vile akawaingiza na wengine kazini. Ikifika saa 12 historia dunia itakuwa imefungwa. Kazi ya ukombozi itakuwa imemalizwa. Sasa basi, hebu tutambue ndani ya Biblia watenda kazi wa mwanzo kabisa wa alfajiri mapema walikuwa ni okina nani? Ni wapi katika Biblia tunaona Mungu anawaita watu wale ni watu wa miliki yake? Hebu angalia kitabu cha Kutoka. Kutoka sura yake ni ya 19. Exodus chapter 19. Exodus chapter 19. Nimesema kitabu gani? Exodus chapter 19. Ninaanza kusoma mstari wake ni wa 4. Verses number 4. Verses number 4. Hebu fungueni Biblia zenu muweze kuangalia. Fungueni Biblia zenu, fungueni. Exodus chapter 19 verses number 4. Wakati Mungu amewatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, amewafikisha wapi? Katika mlima Sinai. Pale pale Mungu anamuita Musa mlimani. Angalia vile ambavyo anawaambia. Mumeona jinsi nilivyowatendea wa Misri. Na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mabawa ya taji. Nikawaleta ninyi kwangu mimi. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndio maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Kwa hivyo Mungu akasema Israeli watakuwa ni watu wa tunu kwake.
atawapatia mibaraka na atawainua kuliko makabila yote ya dunia. Kwa hiyo Mungu anaanza kujiitia watu. Wayahudi, taifa hili la Wayahudi, Mungu anawaita kwenye kazi na anawaita kwenye shamba lake la mizabibu ili waweze kuleta matunda, waweze kumtukuza Mungu duniani. Waweze kutangaza fadhili zake kwa mataifa yote. Hebu tuende kitabu cha Isaia 43. Isaia, nimesema kitabu gani? Isaia chapter 43, kitabu gani? Chapter 43. Verses number 13. Tunaangalia Israeli. Wayahudi waliitwa kuwa watendakazi wa kwanza katika shamba la mizabibu. Shamba la Mungu. Kazi ya Mungu ya kwanza inaanza kufanywa na taifa la Israeli. Wao ndio wanaitwa wa kwanza katika shamba. Isaiah 43 verses number 13. Inasema hivi. Biblia inasema Isaiah 43. Naam. Wacha nianzie mstari wake ni wa 10. Ninyi ni mashahidi wangu, wasema Bwana, na mtumishi wangu niliyemchagua, mupate kujua na kuamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye. Kabla yangu hakuumbwa Mungu wa haya yote, wala baada yangu mimi hata kuwepo mwingine. Mimi ni Bwana, zaidi yangu mimi hapana mkombozi. Nimetangaza habari, nimeokoa, nimeonyesha, na hapakuwa Mungu wa kigeni kati yenu. Kwa sababu hiyo, ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, nami ni Mungu. Kwa hivyo tunaona taifa la Israeli linaitwa kutangaza fadhili za Mungu, na wanaitwa kuwa taifa la milki ya Mungu. Mungu akawaita Israeli, akawapatia agano lake. Hebu angalia, hakuna taifa lingine. Hata Ibrahimu hakupewa agano mlimani. Mungu alifanya agano. Tena Mungu aliwapatia Israeli ukweli wake wote kama taifa watangaze. Hakuna mahali kwingine Mungu anafanya agano na watu wake. Isipokuwa kuanzia kutoka sura ya 19. Hebu angalia Kumbukumbu la Torati sura yake ni ya 4 mstari wa 13. Ni kitu gani kingine Mungu alifanya na watendakazi hao wa kwanza? Kumbukumbu la Torati sura yake ni ya 4. Deuteronomy chapter 4 verses number 19. Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati sura yake ni ya 4. Mstari wake ni wa 13. Hiyo ndio nataka niweze kuonyesha. 4:13, Kumbukumbu la Torati. Biblia inasema hivi. Inasema kuanzia mstari wa 12, Bwana akasema nanyi kutoka kati ya moto, mukasikia sauti ya maneno yake, lakini hamkuona umbo lolote, sauti tu. Akawahubiri agano lake aliloamuru kulitenda, yani zile amri 10, akaziandika juu ya mbao mbili za mawe. Bwana akaniamuru wakati ule niwafundishe maagizo na hukumu, mupate kuzitenda katika nchi ile mtakayoivukia ili kuimiliki. Kwa hivyo Musa anawakumbusha jinsi ambavyo Bwana alifanya agano na wao. Watenda kazi wa alfajiri mapema, wakati historia dunia inapoanza, tunaona Mungu anakusanya taifa la Israeli, wanakuwa miliki yake. Anawapatia agano lake, anawapatia ukweli mwingi. Na zaidi ya hayo, Mungu pia anawapatia injili. Unajua watu wengi hawajui injili ilihubiriwa. Wana wa Israeli walipewa injili, watu wengi hawajui. Hawajui ya kwamba habari njema walihubiriwa wana wa Israeli ili waweze kuhubiri duniani. Hebu tuende Waibrania sura yake ni ya 4 nikuonyeshe. Mstari wake ni wa kwanza. Waibrania sura yake ni ya 4. Mstari wake ni wa kwanza. Waibrania 4:1. Biblia inasema basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao. Lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Hiyo ndio tofauti yetu na wana wa Israeli. Wao hawakuwa na imani.
Hata walipo ubiriwa, na aliona Mungu alimuita Musa mlimani, akamwambia tengeleza hekalu ili niweze kukaa kati yao. Yani Israeli kama taifa walifundishwa the principles of the gospel. Si kwamba wakae nayo, waweze kutangaza fadhili za Mungu duniani. Watenda kazi wa alfajiri mapema walipoingizwa kazini, Mungu alitaka wafanye kazi ya kutangaza fadhili zake duniani. Hebu acha tusome hiyo Kutoka 23:25. Mstari wake ni 8. Exodus 25 verse 8. Kitu gani kingine Mungu aliwapatia? Exodus 25 verse 8. Nimesema kitabu gani? Exodus chapter 25 verse 8. Exodus chapter 25 verse 10. Exodus 25 verse 8. Exodus 25 verse 8. Sikiliza. Mungu akamwambia Musa hivi, "Nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao." Kwa hivyo hata Mungu alitaka kukaa katikati yao. Kwa nini? Mungu alitaka wajue the principles of the gospel, habari njema, ili Israeli iweze kujua ujumbe huu na dunia yote iweze kufanikiwa. Lakini hawakufanya hivyo. Unajua saa ya Mungu inapoanza kukimbia au kutembea, Mungu atawaita watendakazi wengine. Nimewasikia wahubiri wengi wakisema Israeli ni taifa ambalo Mungu hakulitema. Na nimekuwa nikihubiri kwenye mitandao kuhusu wahubiri wa uongo wanaosema kuna unyakuzi wa siri wa kanisa. Wanasema Yesu wako na makanisa mawili, yako na the Christian Church na yako na Israeli. Kama wangesoma Matthew chapter 20, wangejua saa ya tatu Mungu anakuja kuingiza watendakazi wengine kazini. Wangejua. Hebu kwanza tuangalie historia ya Israeli. Tuangalie Israeli. Historia ya Israeli. Hebu angalieni. Wakati Mungu aliwaingiza, Isaia anasema sura ya 5. Ni nini walifanya Israeli? Badala ya kutangaza fadhili za Mungu, ni nini walifanya? Hebu sikizeni. Isaia 5. Biblia inasema hivi. Mstari wake Isaia sura ya 5, samahani, mstari wake ni wa pili. Wa kwanza. Nani muimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari za shamba lake la mizabibu. Isaia anazungumzia taifa la Israeli. Mpenzi wangu alikuwa na shamba lake la mizabibu, yani Yesu alikuwa amewakomboa Israeli, shamba la mizabibu. Kilimani penye kuzaa sana, akafanya handaki kulizunguka pande zote, yani akaweka fence kulizunguka, akawapatia kinga ambayo ilikuwa ni amri 10. Unajua amri 10 inafaa kukinga watu wa Mungu na mataifa na mafundisho ya uongo. Mungu aliwapatia nabii anayeitwa Musa, akawapatia amri 10, aliwapatia the spirit of prophecy Musa, na akawapatia sheria amri 10 za Mungu iweze kuwalinda kama fence, kama handaki. Na ndio unaona Isaia anasema hapa, akafanya handaki kulizunguka pande zote, akatoa mawe yake, akapanda ndani yake mizabibu ulio mzuri, akajenga mnara katikati yake. Mungu akaweka watch tower. Unajua mnara wanafaa kusimama walinzi. Walinzi wanafaa kutangazia watu wa Mungu hatari ambazo zinakuja. Waweze kutangazia watu habari za usiku. Waweze kupatia watu ujumbe wa kweli. Na tutakuja kuangalia hawa makuhani, hawa mapadre, hawa wakuu makuhani waliokuwepo katika nchi ya Israeli. Hawakufanya kazi hiyo. Isaia anasema hivi. Inasema, akajenga mnara katikati yake, akachimba shinikizo ndani yake, akatumaini ya kuwa utazaa zabibu. Nao ukazaa zabibu mwitu. Badala ya kuzaa zabibu na kuleta matunda, wakazaa zabibu mwitu. Woi, Israeli wakamkosesha Mungu. Israeli hawakufanya kazi ambayo Mungu alikusudia. Tena badala ya kuleta haki na utakatifu, Israeli waliwaua manabii wote ambao Mungu alikuwa amewainua Israeli ili waweze kutangaza ujumbe. Waliwaua manabii. Hebu angalia Mathayo sura 23. Na hapa ndio tunakosana na wahubiri wengi wanaosema Israeli itakuja kutengenezwa tena. Hapana. Wanaosema kuna unabii ambao uko Israeli kama taifa. Hapana.
Hebu angalia vile Yesu alisema katika Mathayo 23. Israeli waliua manabii wengi. Matthew 23. Mstari wake ni wa 37. Matthew chapter 23. Matthew chapter 23. Verses 37. Verses number 37. Kama umefika pale sema amen. Amen. Inasema Yerusalemu, Yerusalemu, awauae manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako. Na mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake. Lakini hamkutaka. Angalieni nyumba yenu mumeachiwa hali ya ukiwa. Yesu akasema kuhusu Yerusalemu, nyumba yenu mmeachiwa ni yenu. Unajua huko nyumba Yesu alikuwa anasema ni nyumba yangu. Ukisoma Isaia 56, Mungu akasema nyumba yangu itafanywa nyumba ya sala kwa watu wake wote. Yaani kule nyumba ilikuwa ni nyumba yake, nyumba yangu, nyumba yangu. Lakini hapa maana kikombe cha asira ya Mungu ilikuwa imefika pembeni. Maana walikuwa wamekataa kutimiza wajibu wa Mungu katika shamba la mizabibu. Watendakazi hawa wa alfajiri mapema. Mungu akasema sasa ni nyumba yenu. Maana mmekataa kuamini ukweli. Sasa ni nyumba yenu. Na mstari wa 39, Yesu akasema kwa maana ninawaambia hamutaniona kamwe. Hebu shika hiyo point. Wale wanafundisha kuhusu Israeli. Yesu akasema hamutaniona kamwe tangu sasa hata mtakaposema amebarikiwa ajae kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu akasema hamtamuona tena Israeli hata mtakaposema amebarikiwa yeye ajae kwa jina la Bwana. Wale wanaleta the gospel. The gospel maana yake Yesu amekufa, amefufuliwa kama mwana kondoo wa Mungu. Wakati Israeli kama taifa watakubaliana na ujumbe huo, Yesu amesema hapo watamuona, watakubalika. Unaona wahubiri wengi leo wanahubiri ujumbe wa uongo. Ati Israeli inaendelea kutengenezwa. Sasa Israeli itatengenezwa aje? Ili hali hawajawahi kukubali Yesu kama Masihi, kama mkombozi. Alafu wanachukua unabii wa agano la kale kama Ezekieli na Jeremiah. Wanafanya misapplication. Wanadhania watu wasomagi Biblia. Nimemuona mwanadada mmoja katika mitandao akihubiri sana kuhusu tribulation. Na akisema jinsi ambavyo Israeli itakuja kuokolewa baada ya unyakuzi wa siri. Uongo. Yesu akasema nyumba yenu imewachwa ukiwa. Hamutaniona tena mpaka mtakaposema wamebarikiwa wanaoleta injili ya kweli. Hebu niwaulizeni, kwani Israeli imewahi kukubali Yesu kama mkombozi na Masihi? Imewahi kukubali Yesu alikufa msalabani? Angalia hata wale marabais walioko Israeli hata saa hii. Wamepiga marufuku yeyote atakayesoma unabii wa Danieli 9 kuanzia mstari wa 25 mpaka mstari wa 27. Kwa sababu unabii huo unatupatia dates za Yesu kubatizwa 27 AD. Na inatupatia tarehe za Yesu kusulubiwa na kufa 31 AD. Wamepiga marufuku mpaka leo. Unataka kuniambia Israeli hiyo unabii gani huko huko? Wahubiri wanatudanganya. Ati kutakuwa na unyakuzi wa siri. Ati Israeli itakuja kukombolewa. Kivipi? Huo ni uongo. Yesu akasema nyumba yenu imewachwa ukiwa. Angalia ushahidi wa pili. Mathayo 21. Mstari wake ni 43. Matthew 21 verses number 43. Yesu anaendelea kusema, kwa sababu hiyo ninawaambia ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Yesu akasema ufalme wa Mungu utaondolewa kwa watendakazi wa alfajiri mapema na utapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo kuna taifa lingine linakuja kupewa, watendakazi wa saa ya tatu wanakuja kuinuliwa. Maana Wayahudi wanakuja kukataliwa. When a church proves unfaithful, God raises others to carry on. Mungu anasema watendakazi wowote katika shamba lake wanapo prove kuwa unfaithful, na historia hiyo inafaa kutukumbusha. Maana Wayahudi walikuwa nasema, oh, unajua damu ya Ibrahimu inakimbia katika mishipa yetu. Unajua, sisi baba yetu ni Ibrahimu hapa na uhusiano wetu na mbingu, sio kwa sababu sisi damu ya Ibrahimu iko katika mishipa yetu hapa na wanakuja kukataliwa. Saa tatu, Mungu anakuja kuindua watendakazi wengine. Kwa nini Mungu anakuja kuindua watendakazi wengine? Angalia vile walijigamba hawa watu.
Yohana sura yake ni ya 3, Mathayo 3 samani. Angalia vile Wayahudi walikuwa wanajigamba ati Ibrahimu ni baba yao. Wangalieni. Inasema Mathayo sura yake ni ya 3. Wakati Yohana mbatizaji anabatiza kule Yordani. Sikia vile watu wanafanya. Mathayo sura ya 3 mstari wake ni 5. Ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando za Yordani. Naye akawabatiza katika mto wa Yordani huku wakiziungama dhambi zao. Mstari wa 7. Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Wasadukayo wakiujia ubatizo wake. Aliwaambia nene. Sikia. Enyi wazao wa nyoka. Ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Hao walikuwa nasema ni wazao wa Ibrahimu. Lakini Yohana anasema uzao wa joka. Joka ni shetani. Maana walikuwa nadai kuwa watoto wa Mungu, lakini tabia zao na matendo yao, injili ambayo wangefaa kuihubiri, haikuwasaidia. Enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi zaeni matunda ipasayo toba, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana ninawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumuinulia Ibrahimu watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Wapendwa, Mungu anaweza kuinua watoto wengine. Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hutakatwa na kutupwa motoni. Bwana asifiwe. Amen. Hebu angalieni. Watendakazi wa alfajiri mapema walipoanza kazi, kazi yao ilifanyika, lakini hawakuweza kuwa waaminifu. They proved unfaithfulness. Mungu akasema ataondoa taifa lake, ataondoa ufalme wa Mungu kwao, na watapewa taifa lingine. Watapewa taifa lingine. Hebu tuwaulize mitume. Tuwaulize mitume. Matendo ya Mitume sura yake ni ya 13 mstari wake na 46. Kwa hiyo Mungu akawakataa. Hakuna unabii wowote ulioko Israeli. Wale wahubiri wanaofundisha uongo, hakuna. Na muelewe. Wahubiri wote wanaosema kuna unabii Israeli ni wa uongo. Hakuna unabii huko. Kwanza hata hawaelewi Mathayo 20, hawaelewi. Hebu waambieni wahubiri Mathayo 20. Utasikia wakisema wanaweka mawazo yao hapo. Mungu amesema kazi zako zimekuwa zikiharibika, wachawi wamekuwa wakiingilia kazi zako. Mungu ataigiza kazi, watenda kazi wengi kwenye biashara zako. Biashara zako zitainuliwa, watenda kazi. Sasa mnaambia watu nini? Maana wanaweka mawazo yao. Wamependa kuhubiri vile wanajua. Lakini huo ni uongo. Taifa la Israeli Mungu analikataa kama watenda kazi wa alfajiri mapema. Matendo ya Mitume sura yake ni ya 13. Hebu angalieni. Hata mitume walihubiri kwa muda. Yesu akasema wahubiriwe kwa muda tuone kama watakubali, wakakataa. Nataka kuniambia leo ndio wamekubali. Uongo. Hawajawahi kukubali. Hakuna unabii ulioko Israeli. Na muache kudanganya watu. Muache, Mungu atawauliza. Matendo ya Mitume 13 mstari wake na 46. Sikiliza mitume wakihubiria Israeli. Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa, wakasema ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza. Lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima wa milele. Angaliene tuwageukia mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ninapenda Biblia kwa sababu Mungu amezungumza mambo yote. Wakati Yesu alianza kazi yake duniani, aliwaambia mitume kwanza wasiende kwa mataifa, wajaribu kutafuta Israeli kwanza. Angalau kama watakubali ujumbe. Na kama Israeli wangekubaliana na ujumbe, Mungu angeendeleza kazi na wao.
hawage inuliwa watenda kazi wa saa ya tatu. Wagendelea pamoja. Lakini Mungu aliwakata. Ndio nona, ukisoma Luka sura ya kumi, Mathayo kumi samahani, mstari wake ni watano. Yesu aliwaambia mitume, wapeleke injili wapi kwanza? Inasema Mathayo, Matthew chapter 10, Matthew chapter 10, Matthew chapter 10, verses number 5, verses number 5. Hao tenashara Yesu waliwatuma akiwaagiza, akisema, katika njia ya mataifa musiende, wala katika miji wowote wa Samaria, musiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa hivyo walikuwa wamepotea wako Israeli na wamepotea na hawajui. Lakini wanasema wao ni wazao wa Ibrahim na wamepotea. Yesu akawa na ugumu wa kuwafikia kwanza. Lakini Matendo ya Mitume 13 inasema baada ya kukataa akageukia mataifa. Watendakazi wa saa ya tatu wanaingizwa kazini. Israeli hakuna unabii tena huko. Hakuna unabii Israeli. Hakuna unabii Israeli. Hakuna hata moja. Hakuna. Israeli walimchagua Barabas wakasema hatumtaki Yesu. Luka 23. Na mambo haya yatilie maanani, maana tunatembea katika historia. Tumeanza na watendakazi wa kwanza katika shamba. Luka 23 mstari wake ni wa 18. Yesu akawaangalia akasema oyoyo. Luka 23:18. Sikiliza, hata wakati Yesu anasulubiwa, kabla ya kusulubiwa, sikiliza. Inasema hivi 13. Na Pilato akawakutanisha wakuu na makuani na wakubwa na watu akawaambia, mtu huyu mumemleta kwangu kana kwamba anapotesha watu. Nami tazama nimeamua mambo yake mbele yenu. Ila sikuona kwake kosa lolote katika mambo hayo mlio mshikaji Wayahudi. Angalieni. Wala hata Herode, kwa maana amerudisha kwenu. Basi tazama hakuna neno lolote alilotenda lipasalo kufa. Kwa hiyo nitamrudi kesha nitamfungua, maana ilimlazimu kumfungulia imenilazimu kumfungulia mfungwa mmoja wakati wa sikukuu. Sikia mstari wa 18, vile Wayahudi wanasema. Wakapiga kelele wote pamoja wakisema, muondoe huyu, tufungulie Baraba. Kwa hivyo Wayahudi wakasema hatumtaki Yesu. Na isitoshe, andiko la mwisho, Mathayo 27, sikiliza. Mathayo 27, sikia vile walisema. Alafu nataka kuniambia kuna unabii Israeli, angalia hawa wahubiri. Sasa nyinyi mnasomanga Biblia aje? Israeli hajawahi kumkubali Yesu kama mkombozi. Hakuna vile Yesu anaweza kutumia Israeli tena kama taifa. Kuna taifa lingine linainuliwa na kiroho. Nakuja kuangalia saa hii. Mathayo 27, mstari wake ni 24. Matthew 27, Matthew chapter 27. Verses number 24. Matthew 27 verses number 24. Matthew 27 verse 24. Hebu sikieni. Hebu sikieni. Basi Pilato alipoona ya kuwa hafai neno lolote, bali ghasia itazidi tu, akatua maji, akanawa mkono yake mbele ya makutano, akasema, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki. Yaangalieni haya nyinyi wenyewe. Watu wote, yani Wayahudi, wakajibu akasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Kwisha. Unataka kuniambia Israeli itamkubali Yesu tena wapi? Ati kutakuwa na unyakuzi wa siri. Baadaye Yesu akikuja ataenda Israeli kufanya nini? Na tayari amesema ufalme wa Mungu utaondolewa kwako. Hebu tupatie niandiko hata moja kwa Biblia mahali tunaonyeshwa ufalme wa Mungu unarudishwa huko. Wakubali Yesu. Wacheni uongo bwana. Wacheni uongo. Taifa ambalo linainuliwa, watenda kazi wa saa ya tatu ndio kina nani? Hebu turudi Mathayo 20.
Mathayo, sura yake ni 20. Ebu sikieni. Kwa maana ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye shamba aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima awapeleke katika shamba lake la mizabibu. Huyo ni Yesu. Shamba lake la mizabibu, kanisa lake, mahali ambapo kazi inafanyika. Naye alipokwisha kupandana na wakulima kuwapa kutu wa dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mizabibu. Akatoka mnamo saa tatu. Akawaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi, na hao nao akawaambia, endeneni nanyi katika shamba langu la mizabibu, na iliyo haki nitawapa. Kwa hiyo saa ya Mungu inapoanza kukimbia, wana wa Israeli wanafanya kazi 3 prophetic hours kuanzia alfajiri. Saa ya Mungu inapoendelea kukimbia taratibu, inateremka taratibu, ikifika saa 3 hapo tunaona watenda kazi wengine wanaingia kazini, historia inakimbia. Watenda kazi wa saa ya 3 niyo kina nani? Na Yesu akasema katika Mathayo 21 mstari wake ni 43, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu na watapewa taifa lengine la kuzaa matunda. Taifa lengine. Saa 3 inapoingia, watenda kazi wengine wanaingia. Watenda kazi wa alfajiri mapema walipewa injili kwa njia mifano, wakachinja kondoo ambaye ni Yesu Kristo mwana kondoo aitoae dhambi ya dunia mzima. Walikuwa wanachinja kondoo kama jambo la kawaida. Hawakumuona Yesu kwenye kondoo. Kama wangekuwa na macho ya kiroho wangemuona Yesu. Wangejua it's the gospel. Lakini walichinja kama kawaida tu. Unaona Yesu alipoingia kwa hekalu wakakuta makuhani wanauza. Wanauza kondoo, yani ilikuwa biashara. Walichukulia kama jambo la kawaida. Akawafukuza. Maana wamechukulia mambo ya injili, mambo ya kiroho yamekuwa ya mezaha. Watendakazi wa saa ya 3 wanataka kuingia kazini. Taifa la Israeli wakajitenga na haki. Hakuna mahali Biblia inasema watarudi kwa haki tena. Wapi? Nyinyi mnaotufundisha Israeli tena. Na Israeli ni nani? Maana taifa lingine linainuliwa la kiroho. Saa 3 inapogonga. Hebu angalia watendakazi wa saa ya 3. Kwanza hebu tuulize Biblia. Hawa watendakazi wa saa ya 3 watakuwa na ujumbe gani? Injili yao itakuwa ni gani? Tuende Marko, sura yake ni ya 15. Marko 15, Mark chapter 15. Mark chapter 15, Mark chapter 15. Sijui kama tuko pamoja wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Mark chapter 15, Mark chapter 15. Mark chapter 15 ndio ninasoma. Hebu fungua Biblia yako Marko 15. Mark chapter 15 verses number 25. Verses number 25. Tunataka kuangalia saa 3 prophetically ni kitu gani kinafanyika ndani ya Biblia. Mark chapter 15 verse 25. Sikiliza. Inasema hivi. Inasema basi ilikuwa saa 3 nao wakamsulubisha. Ati ilikuwa saa ngapi? Saa 3. Saa ngapi? Saa 3 nao wakamsulubisha. Nataka uweze kuona mambo haya. Yesu anasulubiwa saa 3 prophetically. Saa 3. Kuanzia saa 3. Hapo tunaona Yesu anasulubiwa prophetically. Hatuzungumzii saa 3 ya saa. Ndio Yesu alisulubiwa saa 3 ya saa, ndio. Lakini tunapokuja Mathayo 20, tunaangalia prophetically. Wakati historia dunia inagonga the third hour prophetically. Nataka kuangalia ni kipindi gani. Tunaona Yesu kwanza anasulubiwa. Kwa hivyo watendakazi wa saa ya 3, ujumbe wao, mmoja wapo ya ujumbe wao itakuwa ni nini? Yesu amekufa na amefufuka kama mwana kondoo wa Mungu aiondoae dhambi ya dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Watendakazi wa alfajiri mapema hawakuwa na ujumbe huo. Hao walikuwa wanafaa kufundisha mwana kondoo anayechinjwa na makuhani wanachukua damu wanaingia katika patakatifu. Huo ndio ulikuwa ujumbe wao. Lakini watendakazi wa saa ya 3 watakapoingia rasmi watakuja na ujumbe huo. Yesu Kristo amekufa kama mwana kondoo wa Mungu. Hebu tuangalie tena kidogo kabla tujakuwa na post tuingie kwenye uimbaji kidogo.
Hebu tuangalie tukio lingine linafanyika saa tatu, the third hour, ambalo linawatambulisha watendakazi wa saa ya tatu. Tuende Matendo ya Mitume sura yake ni ya pili. Acts chapter 2. Acts chapter 2. Ninasoma Acts chapter 2. Matendo ya Mitume sura yake ni ya pili. Tukio lingine ambalo lina identify watendakazi wa saa ya tatu ni tukio gani? Matendo ya Mitume sura yake ni ya pili. Hata ilipotimia siku ya Pentecoste, mstari wa kwanza, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo kwa nguvu, ukienda kwa kasi ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila moja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Hapa tunaona Roho Mtakatifu anawajaza watumishi wa Mungu. Hawa ni watenda kazi mitume, maana kazi inataka kuendelea. Kumbuka Wayahudi walikosa kufanya kazi. Sasa Mungu anamwaga Roho kwa nguvu ili kazi iendelee kwa nguvu. Wakati watenda kazi wa alfajiri mapema walipokuwa Pentecoste, wakaanza kushangaa na Petro na mitume. Nataka uangalie difference kati ya wale ambao nuru ya Mungu imewaacha na wale ambao wameteuliwa waingie kazini. Angalia difference. Kuna wale ambao waliwachwa na Mungu na hawajui, wanadhania bado wako kwa kazi. Na hii ndio hatari iliyoko. Hatari iliyoko ni ya kwamba watu wanaweza kudhania Mungu amewateua ati bado Mungu wako na hawajui saa ya Mungu imefika. Mungu aliwaacha. Mungu ameingiza wengine kazini. Na hiyo ndio hatari kubwa sana. Hatari kubwa sana. Unaweza kudhania bado mko kazini, kumbe Mungu aliingiza wengine kazini. Na hii inadhirika sana unapoona badiliko linafanyika kutoka watendakazi wa alfajiri mapema wa Yahudi Israeli na watendakazi wa saa ya tatu. Hebu angalia Matendo ya Mitume sura yake ni ya pili. Wakati Wayahudi walikuja pale watendakazi wa alfajiri, hawakujua Mungu aliwaacha. Hawakujua. Hebu angalia. Hawakujua Roho wa Mungu aliwaacha, wanangojea kuangamizwa 70 AD. Hawakujua. Hebu angalieni. Mstari wake ni 13. Wengine walidhihaki wakisema wamelewa kwa mvinyo mpya. Wayahudi wanapoangalia mitume wanasema hii pombe mmekunywa ni ya nini? Tena wanawacheka, maana ni Roho Mtakatifu anakuja. Hawana habari. Wapendwa, hawakuwa na habari. Hawakuwa na habari. Ni Roho amemwagwa, kazi inaenda dunia mzima. Wakasema ni pombe wamekunywa.